Kwa mfano, hii ni Excel. Hii ni Excel ya kompyuta hii. Nikija hapa nikatuma ujumbe au nikascan code. Kwa mfano, mimi nitaandika sasa hivi baada ya utascan mwenyewe. Nitaandika test kwa mfano, test. Utakuta data imetumwa hapo. Hii ni Excel, si ndio? Twende kwenye Word. Taandika hapa, hii ni NK. Oh, imeenda. Ndio mwisho? No. Hii notepad. Tatuma namba moja tu. Oh. Anasema demo, please subscribe. No problem. Tuma nyingine. NK. Imeenda, si ndio? Kwenye internet. Taandika Google popote pale na ina search moja kwa moja. Ni somo dogo lakini ni muhimu. Twende. Utatumia program inaitwa Scan It to Office. Scan It to Office. Njoo hapa search, mimi nita search kwenye kompyuta lazima ushushe. Hapo utaandika Scan It to Office. Scan It to Office. Hapa inaitwa Scan It to Office Tools. Utafuta mtandao wao kama utaupata. Mtandao wao unaitwa Tech IT ni wapo. Fungua. Shuka chini. Utakuta kuna kitu hapa kimeandikwa Smart Keyboard. Download hii program. Nita download. Ukuta imeandikwa namba 2 maana yake nilikuwa nayo, si ndio? Okay, wakati hiyo na download kwenye simu yako search kwenye Play Store program inaitwa Scan It. Picha yake ni hii hapa, maana mwingine atapata tabu hapo. Search hii program hii inaitwa Scan It to Office hii hapa. Bila shaka nitakusaidia. Right click hapa, nitamwambia terminal, nikuoneshe simu yangu, nitamwambia nitabonyeza S kisha tab kisha nitamwambia enter. Hii ni terminal, kwa hapa nimwambia katika sehemu hii nifungulie hii program. Okay, nataka simu yangu nione. Simu ni hapa, njoo tuangalie. Ingia huku, andika Scan It. Mimi ni search kabla. Unaiona? Scan It to Office. Picha yake ni hapa. Bonyeza install. Nawezaje kutumia mouse kwenye simu? Tazama video yako. Isubiri imalize. Ikimaliza bonyeza open. Atakwambia kuna vitu vinahitajika kwenye setting, yani ruhusa. Mwambie okay. Sina tatizo. Allow. Kama kuna nyingine utamwambia allow. Okay. Ili ufanye kazi kwenye program zote, sio Excel peke yake au Word, chagua desktop applications. Kwa hiyo utachagua hii. Atakwambia uscan code kivipi. Program yako ile ikishashuka, baada ya kudownload ishushe, picha yake itakuja hapo. Ingia kwenye system tray hapo utaikuta ipo, ibonyeze. Itafunguka. Mwambie add phone. Chukua picha yako, scan hii picha au andika hizi namba umeziona hizi. Ima uandike hizi namba au uscan. Kwa vile hapa nakuonesha, tutamwambia enter code. Kwa nitakuja hapa, nitaifungua hii program, inaonyesha hizo code. Ni 9. Sijajua kwa nini wameset hivi. Okay, no problem. Acha ni scan kwa sababu ukisema okay, mimi nitaandika ni 916 A kubwa 15 0 C kubwa. Tumwambia next. Tayari ushakonektiwa. Hii nini? Hii ilikuwa ni time limit. Tazama video hapo, tulitengeneza hapa au tulitengeneza papa hapa. Sasa hivi ukiscan, fungua program yote unaitaka. Kwa mfano mimi nitafungua labda hapa, nataka nitume data hapa. Kwa hiyo uscan, ima uandike na usahau kuandika hapa kama unataka kuandika. Mimi niko natumia kuandika. Utaandika. Kwa mfano utafungua notepad. Lazima ufungue program ambayo unataka kutumiwa data. Mimi nitaandika hapa, nitaandika kwa mfano 1 2 3 5 4. Mwambie okay. Hii data itatumwa wapi? Itatumwa hapa. Okay, kifupi tutamaliza kuonesha, hata nitumie simu. Kwa sasa hivi nitaandika chochote. Unaruhusiwa kuscan, unaruhusiwa kuandika. Hiyo sehemu ya keyboard kushoto utaandika unachotaka. Data itatumwa kwenye program ambayo imefunguliwa mbele yako. Kwa kama unataka kutuma kwenye Excel, utatuma kwenye Excel. Popote pale. Lazima kuandika? No. Unaweza kuscan. Ndio nini? Yaani maana yake unaweza kuscan program. Kwa mfano mimi hapa nina chupa ya bidhaa. Unaweza kumwambia bwana niskanie hii chupa ya bidhaa. Hii code imeandikwa hapa, kuna nini ndani yake? Nimeskani. Hii ni barcode. Umeona mimi namba kibao. Hii ni NK. Tunataka wewe uwe modern na professional. Asante.